Ba wa maji. Victor Kinuthia anaungana nasi hivi sasa. Hujambo Victor, inakuwaje kuna uhaba wa maji na wakulima wanaweza kuendeleza kilimo cha matunda? Wanatoa maji wapi? Naam, shukran. Tuko katika kijiji cha Keni, hapa ni eneo bunge la Mathioya, na leo tunaangazia ukulima wa matunda licha ya kuwa kijiji hiki hakina maji ya kutosha. Wenyeji hapa wanajulikana kwa ukulima wa kahawa, lakini baadhi ya hao wanaonekana kung'oa mimea ya kahawa na kuanza kupanda ama kuanza ukulima wa matunda. Na hapa ni katika shamba la mkulima mmoja ambaye katika shamba lake tunaona kuna aina tofauti ya matunda, kuna makadamia na pia kuna mpaka avocados. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na mwenye hili shamba. Anza kwa jina yako, kisha tuambie kwa nini ukang'oa mimea ya kahawa. Niling'oa mimea ya kahawa kwa sababu ya bei ambayo ilikuwa chini sana. Na hata wakati huu, kwa mfano kama last season tulipawa shilingi 8 kwa kilo. Kwa hivyo tukaona badala ya kuendelea kulima kahawa, tubadilishe na tupade matunda badala ya kahawa. Ndio. Tuelezeni matunda ya aina gani ambayo ulianza kulima? Hapo awali nilianza na miti ya makadamia ambayo mnaiona nyuma yetu, ambayo ni miti mirefu na nimekuwa nikichuna kwa miaka mingi. Na pia hivi karibuni watu wa MAP walikuja. MAP ni CBO ambayo yuko katika Murang'a. Wakaja na mimea mingine ambayo mtaona hapa mbele. Kwa hivyo pamoja na hiyo makadamia, tuna herbs hapa na pia tuna avocado na pia tuna matunda ya tamarilo. Yeah. Tuelezee kuhusu hii tamarilo, soko ya tamarilo iko vipi? Tamarilo bei yake iko juu sana. Unajua siku hizi hata ukienda hospitali unaambiwa na daktari ni lazima utumie matunda ya damu, kwa sababu yenyewe inaongeza damu. Na yenyewe hata farm gate place wakati huu tunauza kama 90 shillings. Lakini badala ya kuhusia watu around kama vile my broker, tunauzia wale watu ambao walileta mradi huu ambao wanajulikana kama MAP. Ndio. Na labda unaweza tuelezea changamoto ambazo umekubana nazo? Hapo awali nimekuwa na matunda haya sana inahitaji maji sana. Na kwa vile hapa katika mavio ya maji sio miji ya kulima, hata sijui kama hata wakati hawajaweka hata upande huu. Sasa nimekuwa na shida ya maji, kwa sababu bila maji yenyewe haiwezi ikaendelea kukua. Mpaka nikafika mahali nikatumia pesa mingi nikaweka maji kutoka mto mpaka katika shamba hili. Asante. Na ningependa tuzungumze na mtu mwingine hapa karibu hapa, tuelezee labda wito wako kwa wenyeji hapa Murang'a. Nafahamu kwamba wewe ndiye unanunua haya matunda ya damu. Wito wako kwa wakulima gani? Anza kwa majina. Kwa majina naitwa Masi Mugo. Wito wangu, ningependa kuambia wakulima watilie maanani ukulima wa matunda, kwa sababu matunda husaidia mwilini. Huwezi enda hospitali daktari akakufungia matunda. Kwa hivyo ningependa wakulima watilie maanani katika ukulima wa matunda. Soko ya matunda hii ya damu iko vipi? Soko ya matunda hatuwezi itosheleza, kwa sababu iko na demand kubwa. Kwa hivyo hata tulime haiwezi kosa soko. Kwa hivyo naagiza watu walime matunda. Yeah, naagiza watu walime matunda kwa makini. Asante. Na mwisho kabisa, ningependa tuzungumze na mkaazi atuelezee ile shida wanapitia kwa kukosa maji ya kulima. Karibia hapa. Anza kwa majina yako na labda wito wako kwa serikali kuwaletea maji hapa. Asante sana. Mimi naitwa Mwangi Mshiri kutoka Kamune. Sana ningetaka kurudishia wale wamekuja kutuhonji. Shukrani sana kwa kututembelea ili wanjue shinda letu kwanza ni kukosa maji. Ninaonelea serikali ikitusaidia na maji, tunaweza kulima hayo matunda, hata kahawa pia tunaweza kulima. Lakini hatuna hiyo, hatuwezi kulima. Maji huwa mnapata wapi? Maji tunapata kutoka mto, kwa sababu hatujawekewa maji na serikali. Ningeomba serikali yatusaidie kutuwekea maji, ituletee kwa majumani, ndio tuweze kulima hiyo fitu. Asante. Asante. Na kama mpiga picha anaweza kuonyesha baadhi ya matunda ambayo kwa kimombo ama kwa
hapa Murang'a hii matuda inajulikana kama matuda ya damu. Ukiangalia hilo ni shamba ambalo limejaa haya matuda, na wakulima kutoka kaunti ya Murang'a wanaendelea kuambiwa walime matuda haya kwani soko ni kubwa. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Kamune, eneo bunge la Mathio ya kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.